continue kwa sababu hii Kenya ni yetu wote. Listen, Let us not go after it. OCS ni yule mama anakimbia yule. Alipata. Huyu mama alipata na sasa amekataa kutoa. Ndio huyo. Ni file zao. Kwa sababu sasa kuna bibi kwa barua. Sasa kuna bibi. Huyu mama. Kujani ni huyu mama hapa. It is this woman. We have a video. Na tuko na video akishika. Huyu sasa anasema wafanye nini? Wafanye tia gas nini? Huyu mama hapo. Nataka tudhibitishe. Tuko na video. Umetumia sheria kwamba hatujapotea notification. Tuko na video. Mama akipokea hiyo notification, ndio tujue ni sheria gani tunatumia kutuondoa kwa mkutano ambao tumekunotify. Yes. Na ofisa yule ambaye amenotifyiwa yuko. Yes. Na wewe hapa na yuko hapa. Sasa ndio tujue ni sheria gani unatumia, ndio tujue kama ni kiburi ama ni sheria. Hawa wanabuni sheria. Ngoja kidogo, unasema mzuri sana hakukukua na nini Let her answer. Sheria ambayo unatumia kutufukuza ni kwamba hatujapeana notification. Na notification imechukuliwa na ofisa wako. Kwa hivyo ile kitendo utafanya ujue unafanya kinyume cha sheria. Kwa sababu kama unasema sheria ya kutuondoa hapa ni notification, madam wako hako na notification. Na hiyo itatembea kwa karia yako wewe kama afisa. Miaka yote itajulikana kwamba wewe ni kukiuka, ulikiuka sheria kwa amri ambazo hazijulikani ni amri gani. Hakuna mkutano. Go on record. We are putting on the record. I'm a one beer to a tear gas. You want beer tena? I'm going to go. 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 I'm going to go.
leta mbele. Acha huyu mheshimiwa kuache hiyo nini. Tunaenda koja. Wacha mpomoe. Nenda. Nenda. Boss. Usirushe. Advance, advance, officers.